Good afternoon and welcome to All Hack TV. In a significant show of support for ongoing infrastructural development, former Tanzanian President Jakaya Kikwete has lauded the current government for its commitment to the Standard Gauge Railway SGR project. This ambitious initiative, designed to revolutionize Tanzania's transportation network, has received widespread praise for its potential to boost economic growth and enhance connectivity within the East African region. Tulipita tukaenda mpaka Kilosa kule kwenda kuona hatua iliyokuwepo na kwamba sasa imekamilika mpaka hapa. Kwa hiyo nilikuwa na mimi na interest ya kuona kwamba tumefikia hatua gani, lakini kwanza nipongeze serikali kwa mafanikio haya makubwa yaliyopatikana, treni ya mwendo kasi wanaposema watu ya unaona imerahisisha sana. Maana faida ya treni hii nilikuwa nawaeleza watu kwamba uamuzi wa kujenga treni hii ulianza wakati wa Mzee Mkapa. Wakati ule Rais Kagame na Rais Mkapa walipokubaliana kwamba tujenge treni ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali. Na mimi wakati nilikuwa waziri wa mambo ya nje, mkataba wa ule wa memorandum of understanding ya ushirikiano wa nchi zetu mbili kwa ajili ya baada pale imeendelea kazi ya kujenga kufanya studies za ujenzi wa treni hizo. Studies imeendelea. Baadaye Mzee Mkapa ameondoka, mimi nikabeba dhamana ya uongozi wa nchi yetu. Tumeendelea na matayarisho mpaka tukawa tumekamilisha. Kidogo tulikuwa tunapana kishawishi cha kuanza ujenzi, lakini kwa sababu wakati ule pesa hazikuwa zijakaa sawa, tukaona tusianze, tukawakabidhi wenzetu mzigo mkubwa wa jambo kubwa la gharama kubwa, tuwache wao wenyewe, rais mpya aweze kufikiria anaweza akafanyaje shughuli hiyo. Bahati nzuri na wakati namkabidhi Rais Magufuli nilimwambia, bwana moja, kuna mzigo mkubwa utapima mwenyewe utaanza lini na utaanza vipi. Nashukuru kwamba alibeba ule mzigo na maana ile kubwa, ameanza ujenzi. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakumjalia kuendelea kuiona shughuli inavyoendelea kutekelezwa. Rais Samia ameingia, ameendelea kufanya hii kazi mpaka imekamilika, imefika hapa tulipofikia kwa Morogoro, na sasa wameshafikia tayari hawa pale Dodoma. Kesho ndo wanaanza safari za Dodoma rasmi. Hivyo hivyo hatua kwa hatua ujenzi wa mradi huu ni treni ya kisasa. Faida yake kubwa ni kwamba kwanza muda unaotumia kwa kusafiri unachukua muda mfupi zaidi. Leo tumetumia mwendo wa saa moja dakika ngapi? 49. Saa moja dakika 49 kutoka Dar es Salaam kuja. Ningekuja kwa gari nadhani ingekuwa saa hizi tunakaribia kufika Chalinze pekee. Naona. Kwa unaona faida yake, kwa unatumia muda mfupi ukafanya shughuli zako, ukamaliza ukapanda tena treni ukarudi Dar es Salaam. Unaweza kulala Dar es Salaam, unaweza kulala Morogoro ukafanya kazi Dar es Salaam na ukarudi Morogoro. Katika mazingira ya kawaida, kwa maana ya usafiri wetu wa kawaida, usingeweza kufanya hivyo. Hiyo inawezesha. Lakini pia kwamba treni hizi sasa zina uwezo mkubwa wa kufunga mabehewa mengi zaidi, na kwa maana kuchukuzwa mizigo unachukua mizigo, unasafirisha mizigo mingi. Kwa hiyo ni manufaa kwa kiuchumi, kwa uchumi wa nchi yetu kwamba sasa. Lakini kilomita turnaround time yake ni fupi, kwamba leo wakianza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mtachukua saa ngapi? Hadi masaa manane. Kwa hiyo kwa muda wa saa nane unafika Mwanza. Kama ukitoka Dar es Salaam saa 12, saa 8 unakula sangara pale. Kwa hiyo ndio unaona kwamba, kwa hiyo anayekwenda kwa muda mfupi anamaliza shughuli zake, kama atafanya shughuli zake
siku ya pili yake anageuza anarudi zake Dar es Salaam. Kwa hiyo mafaa manufaa yake ni kwa yanachukua muda mfupi kwa watu kusafiri, lakini pia inasaidia kuharakisha ukuaji wa uchumi katika taifa. Tuwapongeze, tumpongeze Raisi kwa hapa hatua tuliofikia mpaka sasa hivi. Tuwapongeze wale watekelezaji wote, ndugu Kadogosa hapa kwa jitihada waliofanya mpaka walipofikia hapa. Tuwatakie kila laheri, tuwatakie kila laheri. Ilo muhimu sana ambayo nilikuwa nazungumza, project which aims to connect Dar es Salaam to the hinterlands of Tanzania and extend to neighboring countries, has been a focal point of development for the government. Kikwete praised the efforts made by the administration to ensure the timely completion of the project, which he noted is essential for enhancing the efficiency of goods and passenger transport. Moreover, Kikwete underscored the importance of sustainable development and local empowerment in the project's execution. He applauded the government's initiatives to involve local contractors and workers, thereby fostering skills development and employment opportunities. The SGR project is a symbol of our collective vision for a prosperous future, one where Tanzanians are at the forefront of their own development, he added. Make sure you subscribe to our channel, All Hack TV, for latest news.